Ayangu ni kuna bari gani, beka ruga batoto bamsambwe, nisikizani mumu mnodzi ya matajiri. Tayo kwambira nisisi mfuturishe lazima. Kwa hiyo, kama mwazipanga kufuturisha mnataka pepo, akikisha chacha kuli ambacho unafuturisha uka, muna lia biryani na nyama, pia mtu mfuturishe biryani na nyama. Kama una lia pila una nyama, akikisha pia sisi tunafuturu pila una nyama. So kazipanga kufuturishe, lakini sisi kila siku tufuturishe magbindi gamanga, sisi kwa mfuturishe lazima. Kama tangweza kufuturishe uricheni, lakini msufuturishe kisha vyakula vya dzana iwa mama magwindi gamanga kila siku maana tewezekana mambo ganji na dhulma yani wewe mwenye nana ukadzikira chai ya mazia vinono sisi agayo ukawikira chai ya rangi sino ndio nisita utaweza kula biryani sino kama mtu kadzipaka kufuturisha futurisha cha chakula ambacho unalia uwe pia usifuturisha magwindi gamanga iwa taweza sasa hivi kwenye futari zenu tamtuone kama tundafu.